بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة أفضل أيام الأسبوع وخصه بخصائص ليعرف الناس قدره فيقوم به على الوجه المشروع. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أتقى عابد وأهدى متبوع، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه في الخلود والخضوع. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، دعوة إسلام. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tuko katika siku tukufu ya Ijumaa, kwa min ajili ya kuweka sawa na kurakibisha habari za Ijumaa zilizotangulia na zinazoendelea katika msikiti Masjidur Rahma iliyoko Bakarani. Habari hizi zina utata mwingi na zina makosa mengi, ikabidi hakuna njia na hakuna budi kuja kukosolewa na kuwekwa sawa habari kama hizi. Na tunaziita habari kwa sababu si khutba, kwa kauli ya mwenyewe mzungumzaji ambaye mtakayemsikia. Hii ndiyo habari ya leo. Katika hii ambayo tumekusudia kuijibu ni habari ya aqida. Alipokuwa juu ya mimbar akizungumza kwamba leo tutazungumzia juu ya aqida, na maal asaf ya kusikitisha ni kuwa mwanzo wa mazungumzo kama haya ambayo sisi hatuwezi tukaita ni khutba ya Ijumaa wala Muislamu yote pale alipo, mwanzo wake mpaka mwisho wake hakuna aqida yote ambayo kwamba iliyozungumzwa, bali ni matukano na kashfa na ufidhuli na kejeli na zioja na vituko kwa kubadilika mimbar kama hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikageuka ikawa badili ya kuwa ni mimbar ya khutbatul jumaa ile iliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu, fasa'u ila dhikrillahi wa dharubayr, dhikrullahi zimebadilishwa na badili yake kama wanazuoni walivyotuambia dhikrullahi ndio kusudiwa hapa ni khutba za Ijumaa, badili yake ikageuka ikawa ni jukwaa la matukano na ni jukwaa la vioja na vituko na maneno ambayo kwamba ya kutoka katika mipaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba kwa baraka ya siku hii tukufu ya Ijumaa awasamehe wale ambao wanaokwenda kupoteza Ijumaa yao kwa kutojua na kutofahamu, kwani anayetenda kosa kwa kutojua na kutofahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa toba na msamehe. Kwa Mwenyezi Mungu awasamehe na awajalie Ijumaa kama hizi ziwe zitakuwa ni zenye usuhi kwa kutojua kwao. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwatarajia haya ambayo tunayozungumza yanayotoka kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu na vitabu vya hadithi, Mwenyezi Mungu ataleta hidayah na ataleta uongofu. Kwa hiyo kabla sijazungumza na sijaeleza yale ambayo kwamba nataka kuzungumza, tutamsikia mwenyewe huyu mwenye kutoa habari katika jukwaa kama hili. Baadaye insha Allah tuendelee kuziweka sawa habari kama hizi. Sababu kusema kwamba
ni kuweka sawa si kujibu kwa sababu qalu sakatta wa qad khusinta qultu lahum inna aljawab li bab ash-sharr miftah fal'afu an jahilin aw ahmaq adab wa fihi li sawn al'ard islah inna al-usud la tukhsha wa hiya samita wal kalb yurma wa huwa nabbah. Watu husema kwamba umenyamaza na hutukana, umenyamaza kimya hujibu. Tuwaambia inna aljawab li bab ash-sharr miftah lakini fal'afu an jahilin aw ahmaq adab. Kusamehe mjinga na mtu pite ambaye hafahamu anayezungumza ni adabu. Wafihi lisoni la ardhi islahu na mtu kujihifadhi hadhi yake na cheo chake. Lakini ukumbuke innal usuda la tukhsha wa hiya samita. Masimba huchewa na hali kwamba wao wamenyamaza wakukia. Simba huwa ukitide katika ichaka kima mwenyewe huipunga upepo. Lakini apichawa kimbo na simba utafadhia utafuta mahali pa kukimbia na kama simba ni. Lakini ajabu uko kwa imbwa huwaye ukatwa kwa majiwe huke kwa kele kawaida hiyo, lakini masimba wamenyime kimwa na huchewa. Baba juu ni bali nena jini umchae ndiye akusabadhae ho umchae ho ambao wewe huwezi kunena neno mpaka useme kwamba imi nina hakika hili ninenalo hajibiwa na fulani mkicho na nikuhaya.